leo wana kibarua cha striker mwingine ambaye ni mzuri kwenye mipira ya hewani, Olivier Giroud. Mechi hii ni kuambia tu inadumu kwa muda mrefu, miaka minne. Unaweza kashangaa waliofungwa ni Argentina, naye umia ni mwalimu Mario Cheto Ndedengwa. Inauma kila upande. Haya, Nahuel Molina, Rodrigo De Paul. Ni mechi ambayo maumivu hayaishi Qatar wala Argentina, yanafika mpaka Tanzania, hayaishi Ufaransa, yanaweza kafika mpaka huko Mwanza, yakafika Shinyanga hapa Bagosha. Rodrigo Enzo Fernandez anguliza pasi ile, Julian Alvarez kaitenga kwa Angel Di Maria. Angel Di Maria kamchota mtu. Shughuli imeanza kutamatika, uwanja sasa umeanza kutindama. Tazama kilichotokea. Dembele amesababisha ututa, alienda kwenye eneo ambalo mara nyingi huonekani, kauza cheni feki, kapewa pesa bandia. Na hichi ndicho nazoka kusema, Nazareth upite. Angel Di Maria kuingizwa katika mchezo huu wa leo ni katika kutengeneza kosa kwa timu pinzani, hasa katika safu ya ulinzi. Huyu ndiye mchezaji ambaye alimpa Lionel Messi ubingwa Copa America. Leo huenda pia akawa sababu muhimu sana kwa Lionel Messi kunyanyua makombe. Leo Messi kama kawaida kwenye mkwaju wa penalti dakika 21. Ni golikipa mzuri sana Hugo Lloris kwenye mikwaju ya penalti. Messi ni mfungaji mzuri sana kwenye mikwaju ya penalti. Ni golikipa mzoefu dhidi ya mpigaji mzoefu. Goli linatafutwa. Hapa Messi atakumbuka kabuli la Diego Armando Maradona huko liliko. Ni swala la muda kuona nini ambacho kitatokea pale Jardini Bella Vista. Messi! Incredible! Mashariki, Lionel Messi kachagua kupeleka upande wa magharibi wa Hugo Lloris. Bao la 97 katika uzi wa Aldi Celeste katika mchezo wa 172. Bao la 12 katika maisha yake ya michuano hii ya kombe la dunia. Tazama, unaweza kuona Lionel Messi dakika 23 anaanzisha safari ya matumaini kama Musa na wana wa Israeli katika kuvuka bahari ya Shamu. Mpira ni dakika 90, bora 90 minutu, kumi mta asu.